Ndani ya 18 jambo ambalo linahusiana na mashujaa ya Kigoma bado halijamalizika kisawasawa, kwa sababu kanuni zinatakiwa kufuatwa, lakini pia kuna kujichanganya ambako kunatokea kwa shirikisho la soka hapa nchini TFF. Mwanzoni wanasema kwamba timu ya mashujaa imeshaondoka kuelekea Ruvuma kwenda kucheza na Mighty Elephant. Ndio. Lakini wanajichanganya tena, wanakwambia ilikuwa haijaondoka pale Kigoma. Bado ilikuwepo Kigoma, kwa hiyo hata hela hatujawatumia. Lakini mwanzoni walisema tushawatumia hela na wako njiani kwenda Ruvuma. Kwanza tutafute uhalali wa hiyo timu ya mashujaa. Hipo, na kama hipo inacheza daraja gani? Maana hata wao wakubwa pale kwenye federation hawajui inacheza daraja. Mara wanasema daraja la kwanza, mara daraja la pili. Sasa hiyo hela imetoka, haikutoka, imekwenda, haikwenda. Hiyo mimi nadhani itakuja baadaye. Kwanza tupate kujua. Kwa sababu wao wenye dhamana wa kusimamia mchezo wa mpira wa miguu, kauli zinakuwa zinagongana. Ukiongea na huyu anakuambia iko daraja la pili. Kauli gongana. Ukija huku anakuambia iko daraja la kwanza. Kuna mtu alisema ligi kuu. Kuna leo wengine naye kasema ligi kuu. Sasa sisi wengine tunapata mashaka kabisa, ndo tunasema je, hii timu hipo? Na kama hipo, mwenyekiti wake nani? Na kama hipo, kocha wake nani? Wachezaji wake wakina nani? Maanake siku hizi sio kama zamani. Kuna mitandao inafanya kazi, kuna vyombo vingi tu vya mawasiliano ambavyo mtoto hata huko anaweza kukuambia kwamba mimi sasa hivi niko mashujaa timu ya Kigoma. Kama wanavyotuambia watoto wanaocheza stendi, wanaocheza sijui Geita ile, sio wanaocheza timu gani. Sasa mimi binafsi naamini kabisa kwamba hii timu haipo. Unajua mimi mashaka yangu kuna moja zaidi kwamba cha kwanza, kwani timu ilisaulika? Sababu unavyojua lazima hizi timu ziwepo msabaha, kwamba hizi timu zinashiriki ni hizi hapa. Kwamba kwa nini isaulike? Kauli ya kusaulika waliifuta kusema kwamba walitakiwa waende lakini hawakwenda kwa sababu hela zilikuwa zimetumwa. Ndio pale waliifuta ya kusaulika, lakini ilikuwepo. Ni kwamba ile timu ilisaulika kupangiwa mchezo. Kwa hiyo kawa yameishia hapo. Sasa ikaja kauli ya kwenda. Wameenda. Wamefika na hawajacheza. Tena ilikuwa inasubiriwa wacheze mchezo siku inayofuata. Ya kama ametoa maelezo kwamba mchezo wa Majimaji na Mighty Elephant utapangiwa tarehe, baada ya kuwa mashujaa sasa wameshatoka Kigoma kuelekea Songea. Na ukumbuke kwamba wale wakati wanatoka Kigoma wanakwenda Songea, kulikuwa ule mchezo, taratibu za mchezo ule ambao umekufa ulikuwa tayari zishafanyika, kwa maana ya wale walipewa point. Sasa baadaye anasema hapana, huu mchezo utachezwa kesho. Mzee Matanga, ukumbuke kwamba wale kuna point walishapewa mapema kabla ile siku kwamba sasa najiuliza kwamba hizi danadana zinatupeleka wapi? Kwamba siku wanataka kufika wa kufika wale Mighty Elephant wakapata point. Wakaambiwa zile point tunazifuta. Sasa najiuliza kanuni zinasemaje kwamba huyu anapewa point anakuja tena kupolwa? Ndio mimi hapo kwenye shaka yangu kwamba hiyo timu ipo. Mara itacheza kesho mchezo wao. Baadaye ndio baadaye unaambiwa ile mechi sijui Majimaji na wale nani The Mighty imeshachezwa, katolewa Majimaji kwa penalty. Mara unajua wale wamesema wanaenda kucheza ligi daraja ya kwanza. Wameona bora waelekeze nguvu zao. Mimi niliuliza kwamba pia kuna watu wengine wanacheza ligi daraja ya kwanza. Nao pia walikuwa wanapenda waelekeze nguvu kwenye ligi zao. Ila kusema tu. Sasa kwanza mnatoa upendeleo kwa nafasi kwa timu moja? Kwa nini msingeuliza nyinyi timu za daraja ya kwanza ambao mnapenda kuongeza nguvu katika mechi zenu? Nani na nani tusiwaruhusu wasiende kucheza? Mbona wao hawakuambiwa hivyo? Sasa tukifanya Jack. Siku hilo ameongea na Jack. Akamwambia kwamba ile timu inaenda iko njiani. Ndio. Sasa hivi tena Jack anamsaidia kutengeneza mpira, anamwambia wale wako kule wa kutoka. Bwana wewe. Tena waliapa. Anasema ukiwa muongo, basi ilikuwa na kumbukumbu. Kwa sababu alitwambia kwamba ile imeshafika kule Songea. Na wameomba kujitoa, sababu sasa mimi nikajiuliza hivi kweli natoka Kigoma mwisho wa reli unaenda Ruvuma, afu sema bana mimi naomba nijitoe. Ukitaka kugundua kwamba wakati mwingine uongo unatawala, sawa. Ndio. Mwanzoni sauti ambayo tulicheza mwanzo alisema kwamba
Mashujaa washatumiwa pesa yao. Yeah. Sasa wako njiani kuelekea Ruvuma. Yeah. Hapa anapoulizwa kwamba hela imerudi au haijarudi, anasema kwamba ilikuwa bado haijatumwa. Mm. Kwa hiyo tumeikatia huko huko. Sasa huo ni uongo. Ndio mimi ndo naenda mbali zaidi nasemaje? Hii timu yenye uongo haipo. Kwa hali hii, kwa hali hii timu haipo. Siku ile kasema iko daraja la kwanza. Mm. Mara yule mwingine kasema iko ligi kuu. Ndio. Mara jamani na nyinyi maswali yenu nayo. Sasa hii timu ipo. Sasa kama iko daraja la kwanza, watuambie katika magrupu daraja kwanza sisi tunayo labda natumia majina mawili. Mm. Ndio. Itwambie iseme ile grupu hii ile nyingine ndio hiyo. Hakuna grupu ambalo huwa halitokei. Grupu kificho. Grupu kificho. Kwa muendelezo wa maafisa kificho, magrupu kificho. Magrupu yako matatu. Kuna grupu ile A, B na C. Ya. Hakuna lingine zaidi ya matatu. Unajua ndio maana mimi huwa najiuliza kwamba ndugu yangu kabisa, brother wangu Alfred Lucas Mapunda anatumwa hivi vitu au anakurupuka navyo mwenyewe? Kwa sababu hilo nalo la kujiuliza. Nanielewa, hata mechi ya Mighty Elephant na Majimaji alikuwa naikataa. Mm. Umeona? Mm. Wakati kule wanakwambia hakuna taarifa ya kuahirisha hiyo mechi. Mm. Au kwamba hakuna hiyo mechi, taarifa ni kwamba mechi ipo. Si mechezo Jumatano. Alikuwa anashindana na msimamizi wa kituo ambaye ni mjumbe wa kamati ya utendaji. Yule anasema bana huku kila kitu taratibu zishakwenda. Hey. Tayari kuna mtu kashatoka ingawa wao walikuwa wanatumia kupata pointi. Lakini moja kupata pointi. Kwa hiyo ni Buchima. Ni kweli mchiona ya mtoa. Alafu mtu anakuwa kwa na magoli mengi. Yaani ametumia vile ili ukuelewe. Lakini tayari alikuwa wale washatoka. Lakini huyu bwana mkubwa kaka yake Ndimbo bado anangangania kwamba hapana, Mashujaa wamo. Leo wanakwambia hawakutoka hata Kigoma. Mm. Wakati sikio alikuwa anakwambia wako njiani ndio wanaelekea pale. Bana wewe. Alafu na undugu wa ufi eh. Unapumua na kufanya sasa. Kwa ataendelea kuwa brother wangu ila hapa tamkanyaga tu akiwa na tofauti. Ujue aliposema kwamba alipoulizwa swali kwamba uliridhia kupunguziwa kile kipato chako, akasema ndiyo nilikubali. Hayo ndio makubaliano kwamba walikaa wakazungumza. Lakini ile swala la kuja unakuja kwenye Twitter una tweet kama tumekaa tumekubaliana kwamba kocha mkuu aachie ngazi, tunatafuta mwalimu mwingine. Hayo sio makubaliano. Sababu mwenyewe pia aliona mkataba unaonyesha mwezi wa 3 amekubali vipi? kutafuta kocha mwingine wala sio shida. Sio tatizo. Sio tatizo. Yani hoja iliyopo mbeleni ni ile contract waliokuwa wamekubaliana baina ya kocha na shirikisho. Na mimi pia napata mashaka, anasema mbona kule nyuma tulikuwa tunaona kama kocha anatakiwa, anasema sijui anafungua wana tender, sijui watu wanaomba, hii maana imekuja hivi mara ho wewe bana haumo eh, sawa nisiwemo, nipeni basi staiki au subiri kwanza, sijui ni vipi hapa, kuna kitu gani? Kuna nini ndani yake? Huko nyuma tulishazoea tunakaa wiki tatu tunaambiwa makocha wameomba wanane. Wawili sijui kutoka wapi, mmoja sijui kutoka wapi, watatu sijui kutoka wapi. Hivi vipi ya sasa hivi? Eh? Maana ndio wadau walikuwa wanapenda kutaka kujua na CV za mwalimu mpya. Ndio. Eh, kwamba kafundisha wapi? Kashika tane shino timu under 20 mahala. Eh? Unajua uongo wao umekuwa mkubwa sana yani mpaka unatambulika. Walao wangeitisha CV za walimu kadhaa tukaona kwamba labda zimeitwa. Wakati huo tuseme ndio wanataka kutudanganya. Wao na selection yao tayari. Waitishe basi CV za walimu. Waseme tuone watu wanagongana kwenye kisime. Jules Alberto Carlos Pereira. Bwana Mkwasa mwenyewe labda angeomba tena. Baada ya hapo sasa wangetokea bwana wakisema kudungana na CV hizi mwalimu fulani ndio tumemtaka. Yeah. Lakini hii ya kutoka tu huko kwako kurupu tu unakuja kututangazia tu kocha kwa kweli, alafu unataka tujenge soka. Shaka yangu anaweza akawa huyu wa muda. Mm. Lakini anaweza kuwa wa muda. Mm. Lakini wa muda ya pale shirikishoni muda yao inakuwaga sio muda, inakuwaga ndio muda. Lakini hii ni tendency ambayo kwa rais wa TFF inaendelea. Alimkuta Kimwe kamuondosha. Yeah. Umeona? Na sasa hivi anamuondosha Mkwasa. Asa tamrudisha tena, mbona huyo game kamu?